Tukiwa tumenyosha mikono, naomba kuombea shule ya Mukumu Girls. Ili kitu ambacho shetani anataka kufanya kipotelee mbali. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naiangalia hile shule ya wasichana ya Mukumu. Naona kitu shetani alipanga kwamba tuwe na vifo. Siku ya leo Jumamosi tarehe 15, natamka uponyaji kwa wale wasichana walio hospitali na walio nyumbani. Natamka uponyaji kwa jina la Yesu. Magharibi mwa Kenya, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Nasimama kwa matabau hii, matabau ya nguvu na mamlaka. Nasema kila chakula walichokula cha sumu, nachukua mamlaka ya kitabu cha Marko 16 mstari wa 17, hata mkibewa sumu au kitu cha kuwafisha hamtakufa. Natamka baraka ya Zaburi 118 mstari wa 17 kwa maisha ya wasichana wetu. Hamtakufa, hamtakufa, hamtakufa. Baba, sante kwa kujibu, sante kwa kuitikia. Ile shule hiko salama. Natamka kufunguliwa kwa hiyo shule katika jina la Yesu. Baba, nehema ikashuke na ikaponya wote kwa jina la Yesu. Falme wa Amani, na shule zingine zote Kenya tunasifunika, na kwa niaba ya mbingu, na nikitumia walimu wote walio kwenye mkutano huu kama matabau za mbinguni, natamka baraka na akili timamu kwa walimu. Tumesikia habari za walimu wanachapa watoto, wanaharibu future, wanafanya hivi na vile. Natamka kwa kinywa changu, roho iliyowashika walimu Kenya na Kisii iondoke. Tunarudisha roho ya mbinguni kwa walimu wetu, roho ya mbinguni kwa walimu wetu. Walimu walio hapa, Bwana ukawahurumie, ukafungue njia zao, ukainue maisha yao, ukabariki maisha yao. Baraka yako iwe juu yao. Na walimu wote watakaoona ombi hili, wabariki, wabariki. Bariki walimu wetu Yesu. Bariki walimu wa taifa la Kenya. Bariki walimu wa kaunti ya Kisii. Sante Mfalme. Wafanye wawe wazazi. Fanya walimu wawe wazazi tena. Baba, fanya walimu wawe wazazi tena. Fanya walimu wawe wazazi tena. Sante Mfalme. Wewe peke yako ndiye Mungu. Unatawala. Na ulisema neno likitoka halitarudi mpaka litimize kusudi. Pokea sifa na utukufu. Ni katika jina la Yesu watu wote waseme amen.